administration. Kwingineko, mbunge wa Pokot Kusini David PKosing alihojiwa kwa saa kadhaa katika makao ya DCI mjini Kapenguria kuhusiana na tuhuma za uchochezi kupitia ukumbi wake wa mtandao wa Facebook. Mbunge huyo alikuwa ameandamana na wakili wake Jackson Kimani, wafuasi wake pamoja na baadhi ya wawakilishi wadi kutoka bunge la Pokot Magharibi. Baada ya saa sita za mahojiano, PKosing alijitokeza na kujitetea vikali dhidi ya tuhuma hizo, akisema kwamba zimechochewa kisiasa. Mheshimiwa ameweza kupata 6 cartridges ambazo amekuja nazo. Na hizi cartridges zilitoka kwa washukiwa, kwa the victims wenyewe na eyewitnesses. Tumesurrender hizo spent cartridges kwa CCIO for ballistic analysis, alafu atatupatia report. Na kulingana na hizo spent cartridges inaonekana vizuri kabisa, ukiangalia kwa hizo cartridges vizuri kabisa, inaonesha vizuri kabisa kwamba hizi ni risasi za serikali. The leaders should refrain from sending inflammatory messages in the social media which may bring discontent or disquiet among the communities, and those messages may interfere with the peaceful coexistence among Kenyans. Basi mtazamaji, kufikia hapo taarifa hiyo ya kutoka katika eneo la Pokot kule, ukipenda county ya West Pokot, ndio inatukamilishia taarifa za KTN leo jioni hii. Asante sana kwa kutazama. Kumbuka kuungana nasi tena mwendo wa saa 3 ambapo tutakuwa na taarifa hizi na nyingi zaidi kwa lugha ya Kiingereza. Mimi naitwa Alimanzu, endelea kutazama.